angali kuhakikisha kila jambo linalotokea katika eneo hili katika kanisa hili la Gate of Heaven unaweza kulipata kwa njia ambayo ni faafu sana. Na hivi karibuni tunaelekea katika ibada ya uzinduzi wa kanda ya msanii Nicholas Kemani, na ambaye anazindua kanda yake siku ya leo, kanda ambayo inafahamika kama Kanyogo, ndio tutakayokuwa ama ndio atakayokuwa kilonje siku ya leo papa hapa katika eneo la Free Area na Kuruka, na ambapo ni katika kanisa la Gate of Heaven. Hiki ni TLTV, tuko gangali kabisa kuhakikisha ya kwamba lolote lile ambalo litakalo kuwa likitokea katika eneo hili unalipata kwa njia ya moja kwa moja na kwa njia ambayo inafaa na faafu tena zaidi. Kwa hivyo usiondoke mitamboni, manake hivi karibuni naenda kukuletea baadhi ya wageni tulioko nao katika eneo hili waweze kuzungumza pamoja nasi, watuambie kisa ama nini hasa ambacho kimeleta katika eneo hili, na ni kwa wakati wowote ambapo ibada rasmi itakapokuwa king'oa nanga katika kanisa hili. Kwa hivyo ingia pale katika Facebook page yako, ingia katika Facebook page uweze kutafuta TV ambayo inafahamika kama TLTV, na ambapo watu wakuambia kwamba tuanga ingia pale katika Facebook page ya TLTV uweze kututafuta, utaweza kutupata pale na tutakuwa live pale katika Facebook page ambapo tutakuwa tunakuletea ibada hii moja kwa moja. Nimi wako hapa Peter Pass kuhakikisha ya kwamba lolote lile linalotokea kutoka eneo hili unaweza kulipata kwa njia ambayo ni bora na faafu tena zaidi. Kwa hivyo usiondoke mitamboni, tunarejea. TL Television. Twanga. Naam, basi kama jinsi ambavyo tumeweza kufahamisha kwamba kuna baadhi ya watu, kuna baadhi ya wasanii tulionao katika eneo ni katika kanisa la Heaven's Gate hapa katika eneo la Free Area Kuruka, na ambapo kuna launching ya wimbo wake Nicholas Kemani kama Kanyogo. Na hapa kando yangu kuna kijana tulie naye hapa ambaye anaweza kujitambulisha kwa jina lake, atuambie jina lake kwanza na atuambie kile ambacho huwa anafanya. Ya neto Domedi Cantel ama Di Cantel Mistari, na mi uchapa spoken word ama Di Cantel the poet. So Di Cantel, kwa hivyo wewe ni moja kati ya wasanii ambao wanaelekea kuperform katika eneo hili ama katika event hii? Ya nitakuwa hapo nikiperform, nitaperform my latest yangu inaitwa Ombona Mimi. So hapo tuchapia kidogo Ombona Mimi. Thanks God cause you gave me the family, but maswali ninayo mimi Domi Lee. I thought ningekuwa prezo kama Tommy Lee, shule siku soma alphabets, but why? Why did you take me to that family? The place you take up unamilia, mapero wananichinjia. The place yenye only God, mwingine sina wa kukimbilia. Asanteni, ni hayo tu, mwingine tutakuwa pale mbele. So kwa hivyo Di Cantel, ningependa kuambia watu ambao hawajafika katika eneo hili na ambao wanatazama katika TLTV waweze kuharakisha eneo hili, maanake mambo mulua, mambo mengi yangali yanaendelea kufanyika katika eneo hili. Watazamaji wetu na wasikilizaji wetu, kwa tuned on TLTV na usibenduke, baki hapo hapo. Wafaka, wakumbushe kwamba ni event ipi tulio nayo katika eneo hili, na uambie katika eneo hili tuko katika eneo lipi. Tuko katika Nakuru Free Area na event ya Kanyogo. So ni katika launching yake Kanyogo, na umesikia tuna Di Cantel ya kijana mwenye makeke hapa hivi, kijana mchanga na ambaye ako na spoken words. Umesikia Mbona Mimi, ukitaka kujua mbona wewe, njoo nami kwa pamoja nasi hadi tamati, na ningali naendelea kukuletea wageni moja baada ya mwingine tuweze kujuana na wao, tuweze kujua ni yapi yaliyoko na hatua kwa hatua hadi tamati. Sie kama TLTV tuhakisha kwamba yote wayapata kwa njia faafu. Usiondoke mitamboni. Na kama jinsi ambavyo tumekufahamisha ni ya kwamba hii ambayo iliyoko siku ya leo ya launching ya wimbo wake Nicholas Kemani almaarufu kama Kanyogo, na ni wimbo huu wa Kanyogo ndio ambao unalaunchwa siku ya leo katika kanisa hili la Gates of Heaven, ambapo nimeweza kubahatika kuwa na moja kati ya wasanii ambao wataweza kutumbuiza watu katika eneo hili, na ningependa aweze kutuambia jina lake. Jina langu mimi naitwa W Steve, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za injili na mimi ni mkaaji wa hapa. So W Steve, ningependa kwanza utuanzie kwa kutuambia wimbo wako ni yupi ama una nyimbo ngapi kufikia sasa hivi? Kuanzia sasa hivi niko na album ya Biwa Gai, ya pili inaitwa
shugoshi ya moyo, tatu inaitwa shetani unikome, ya ine inaitwa ahukia abeo. So Jia, ningependa uweze kutuambia kwamba nini hasa ambacho kimeweza kusukuma ukaweza kufika katika eneo hili ama katika hii launching hili hapa. Ni kwa sababu saa hizi kuna wakati mgumu hasa wakati huu wa corona, na pia tungependa tushikane. Mwenzako akiwa anahitaji msaada, unamuendea, unamsupport na ile chochote uko nacho, kwa sababu saa hii uwezi uza CD kanisani, uwezi uza CD barabarani, uwezi uza CD kwa mazishi ama wapi ama mikutano ingine, na president amefunga. Sasa ukipata nafasi kama hii, unakuja kumuinua ndugu yako. Kama ukijana, unampea mtisha ya hiyo kazi ya Mungu anafanya, unampea mtisha ndio aweze kuendelea na ifanye vizuri na asife moyo. Kwa hivyo ni vizuri sana, hata kama ni mtu yote anastahili kujitolea, ndio tushikane mkono, kwa sababu hata kama ni upande ya MCSK, upande ya wasanii, na vikundi za wasanii zote zimepigwa marufuku na hakuna mambo inaendelea. Kwa hivyo ni vizuri sana, ukiwa na nafasi mzuri unaweza kusupport huyo kijana. Na W Steve, ningependa uniambie ya kwamba nyinyi kama wasanii wa hapa Nakuru, kuna vile ambavyo mmeweza kujiunga na kushikana pamoja ili kuweza kujikuza? Kunao, kwa sababu kama sahi tuko na kikundi kinaitwa NACOM. NACOM, sasa hiyo ni kipindi ya waimbaji, wameshikana pamoja, tumeenda tumenunua shamba, tumetoa pesa kidogo kidogo, shilingi 1,000 kila mwezi, mpaka tumeweza kununua shamba, na hapo ndio tutajengea mtu, tutafanya harambee mpaka kujengea mtu nyumba, ndio hata kusudi msanii akikufa asije anawacha familia yake nje, hata wanakuwa watu wa kuombaomba pesa na kurokota hapa ndani ya nje, kwa sababu tumetegemea serikali, serikali yatusaidie. Haya, sasa sisi tunauliza hata makanisani, makanisani waweze kuchukua wasanii, kwanza wale wanachipuka waweze kuwainua, ndio hiyo kusudi. Hii yote ni kazi ya Mungu, hata hii usanii ni kuhubiri. Kwa hivyo ni vizuri kila mtu anastahili support msanii, na ukisupport msanii una support message za Mungu, na vile unapeleka injili, na injili unastahili kuipeleka mahali popote na wakati wowote, na wakati uko na nguvu, na vile Mungu anakusaidia. Na kwa sababu tunafahamisha ya kwamba upande wa ndani event inaelekea kung'oa nanga sasa hivi, ningependa W Steve uweze kutoa wito wako kwa wasanii wa hapa Nakuru kuhusu ushirikiano wenu na jinsi wanaweza kuza vipawa ambavyo vinachipuka katika eneo hili. Kitu ningependa kusema, kitu ya kwanza ni kushikana, na pia masengenyano hata haina maana, na tena kushinda ukifuata mambo ya mtu, sababu mtu ule mwingine tena ni binadamu, atapata bibi, atafanya mambo yake ya familia, atafanya kila kitu, hata msanii ni mtu. Na ni vizuri watu waache kuchocheana na kupiga siasa ile haina maana. Ujue hii wito tumeitwa tufanyie Mungu kazi. Kwa hivyo ni vibaya wenye wanapiga vipawa ama wenye wanaingiza chuki na kuweka utengano ama mambo tofauti. Ni vibaya sana kwa sababu ya kutoshikana. Sababu ukisikia, ukiona kama wasanii kutoka Nairobi, unakuta wanashikana na wanafanya kitu pamoja, lakini Nakuru hii imekuwa na mambo mingi, na wasanii wanajisanya vikundi, wengine waelewani na wengine wanafanya mambo yao kitofauti. Na hiyo haitatusaidia. Ningependa wasanii wote tuache mambo mingi na tushikane mkono pamoja, ndio hata kusudi tuweze kufanya mambo yetu ya kipekee. Namna mwisho tukimalizia, ningependa uwakaribishe watu ambao wanatutazama katika runinga ya TLTV, uweze kuambia waje katika eneo hili, waambie ni eneo lipi ambapo hii launching inaendelea. Eneo hili ni eneo la Freria. Freria kuna kidabu inaitwa Ororoika, ndio iko jirani hapa, na hii ni kanisa nayo iko hapa. Hata ukifika Ororoika ukiwa hapo, upiga tu simu, utachukuliwa hapo. Kama sasa ni kama namba yangu, unaweza piga simu namba 0721 900 816. Alafu kisha ningependa kuambia tujitolee na tukuje tusaidie huyu kijana. Naam, shukrani sana W Steve kwa wakati.
Na hivyo basi ningependa, sijui kama kuna jambo moja tu ambalo umebakisha ambalo ungependa kusema ili tuweze kurudi upande wa ndani ambapo hafla yenyewe inaendelea. Ningependa kuambia wasanii, watazamaji, ningependa kuambia ukitaka kuona nyimbo zangu hizo nimetaja hapa, unaenda kwa YouTube, unaandika W Steve Pasaka, unaandika W, una space, unaandika Steve, una space, unaandika Pasaka. Utaona nyimbo zangu za Kiswahili na za Kikuyu. Ukifika hapo, ulike, usubscribe na ushare. Na kama kesho, kuna wimbo mpya na wachiria, unaitwa Ahukia Beu. Itakuwa inafika saa 9 ndio itakuwa, already itakuwa kwa YouTube. Kwa hivyo ningekuomba ukae makini alafu ndio uweze kupokea hiyo wimbo na upokee hiyo message, na message kutusaidie na igeuze maisha yako, ulike, usubscribe na ukutakuwa umenisupport. Asante sana. Shukrani. Na asante sana, huyo ni W Steve na umesikia, ukitaka kumpata unaingia pale katika YouTube page, katika YouTube account yake ya W Steve Pasaka. Ndivyo umetuambia na umesikia kwamba kesho kuna wimbo ambao ana famiki kama au wale watu ambao humaliza mbegu za wengine. Na bila kupoteza wakati na rejea upande ndani ambapo hafla yenyewe imeshangua nanga sasa hivi, na hivyo tunakuona wewe mtazamaji popote pale ulipo ukakisha katika kanisa hili la Gate kuweza kuja tukaweza kushirikiana na mwenzetu Nicholas Kemani ambaye ana launch wimbo wake wa Kanyongo. Langu jina ni Peter Pass, hii ni TLTV ambapo tokwambia twanga. TL Television. Twanga.